topic. We're talking about the movie culture in this country. And how many of us are a fan of movies? Action movie. Atta Kenya, Cobra Squad. Very good. If the quality is nice, then the movie is nice. Kama napenda Nollywood na hizi local. Napenda zile zimetulia, those cool movies. No violence. Ma Alejandro. Yeah, real life story. Ma Alejandro even. No. See, those are real life stories. No, they are Hollywood movies, but they are based on real life. So there's no much of violence or no much fiction in it. Since si wote ni mafans wa movie, nyewe enda kwa cinema theaters? Once in a blue moon. For you, it's once in a blue moon? At least maybe once a month. Once a month, you go like to... It has to be a blockbuster. Mm-hmm. Value for my money. Why would you prefer kuonea kwa nyumba? Okay, pale nikienda kwa cinema lazima nitalipia na kwangu sitalipia. Kwa nyumba ni vivyo hivyo, labda umesema ni vizuri, somehow very secure kuliko huku na nje. Secure? What do you mean secure? Kama kwa yani kwa mfano unaweza enda kwa movie fulani alafu kunatokea kitu ambao mimi sikuwa napenda ama mwingine anapenda. Tunaanza kujoke naye sasa inakuwa around vita inaweza tokea hapo. Yako movie nyingine na act. Yes. Okay. Yeah. For me, I never go to a movie because of the culture, but I like watching it at home because that's where I get the unique bonding with my wife. What do you mean because of the culture? You get that, like now if today you walk at Kenya Cinema, down there, it's a meeting point for young girls and young boys. How do you expect a married man to be in that? Lakini si wewe unapanda juu kuona movie. Ukifika hapo chini unafunga macho wao yangaza ukiziambia mtu ulikuwa movie the notion that he gets is that ulikuwa umepeleka a date. Maybe uko na your favorite actor ama your favorite kind of movies. Sasa movie kama hiyo ikitoka huwezi sacrifice useme hapana hii naenda kuiona. Ile itakuwa pale ikitokea itakuwa yani expensive. Lakini with the time nitaipata hata na 50 bubama naweza kwenda kuidownload mwenyewe kwenye YouTube nikaione nyumbani. Alafu wajua pale kwenye theater is a competition ground. Yeah? Ukiona nani anachukua sausage na wewe unataka na una fair pe. Una matatu kisi ya bure bwana. Sasa nikiwa nyumbani at least hata nikihata but I can stop it and rewind. Kuna wale movie lovers wale they can't wait yani wanataka kuona movie while it's still fresh wakati bado ratings ziko juu so I think ndio maana pia these movie theaters zina crop up mingi Junction, New Metro Village Market, 20th Century and it's because of this and then another thing is because there are some movies are not designed kuzimochi kwa hao like for example these 3D movies 3D TVs are so much expensive and after maybe 5 years ama 10 years from now so you can't afford kukua na na screen ya 3D kwa haji man so ukienda kuwatch kwa cinema you know it's okay it's a bit costly yes but considering what you are getting back it's pure entertainment the excitement yes the excitement and then the surround alafu pia there's that thing ya kuwatch movie when mko umati na watu. Yani, it's not just about the movie, even the environment itself. Unajua nilipata SMS jana. Imesema, if Arsenal haitaacha jokes, game zanga zitakuwa zinachezwa kwa Cartoon Network. Because I've just been joking those guys. But anyway, speaking of cartoons, Finlay. Kama kawa Finlay, big up yourself. I think this Finlay guy is a cartoon himself. No, how does he know? No, he is not. How to interact with cartoons if he's not a cartoon? I think these questions, Julizange nazibaki kwa kichwa JV. You see, don't speak out loud. Not now, badai. Okay, kwa sasa chuendele na mada hii. Nowadays, very many movie theaters are getting closed up. Or being sold off, by the way. Why do you think this is happening? The sensitization. I don't think so many people locally appreciate the movies, the cinemas. It has not been so much publicized so that you find that wadogo tu, especially the elite ndo wanajua the cinema thing, but wengine wa kawaida wanajua movie ukuja kwenye TV, full stop.
unajua huko mashinani mpaka kuna ile watoto kaeni chini. Ile kuja moja kwa mwezi, kama ilikuwa kwa hiyo show. Unasikia ona milima hii choka JB. Ona cheki kitu sasa matatu yabeba watu sare wanatoa maoni. The reason as to why some theater halls are being closed ni kwa sababu they are biased. They are not open to any kind of movie, like wamezi limit. Like, let me differ with you a little, Peter. Wacha nikupe statistics. 2008 kulikuwa na around 670,000 movie goers. 2009 hiyo number ikaenda to 641,000. Sawa. 2010 ika dip to 591,000 people. Okay? So unaona it's the numbers of people zina didimia. I think shida ni ile technology imekuja, tunajua piracy, we know how to copy movies zile expensive tunaifanya. Can download easily. Yeah. So unaona mtu ana factor in, alafu economy pia imekuwa ngumu. Yeah? Sasa mtu ana way between kwenda kwa movie 400 alafu na anunue DVD 30 bob. Itakuwaje? Anaendea ile 30 bob ingine ataweka kwenye unga, unaona? The rate at which they are closing down is directly proportional to the economy of the Chinese guys. You find that those DVDs 2 years ago, no one could afford that. Today, everyone has a DVD. Blame it on the player. Chinese. Yeah, so I think it's directly proportional to the economy of the Chinese. Fine, yeah, piracy. Yeah. Yeah. Maybe you're a pirate in Kenya, it's just 3,000 bob. So do you think Kipe na Changia with encourage piracy? I think pirating international movies, as far as Kenya is concerned, no one is getting hurt. Because these movie actors are getting serious money from where they come from. The cinema owners are Kenyans and they expect you to come and see that Denzel Washington movie there. But you see what happens, 50 book. These movies zikitoka, how ndio wanazipata first? These movie theater places. And then later on, after your movie hype ime go down, is when zinaanza kusaculate. But bado hujaenda kwa your movie hall juu umengoja kupata kwa streets. And we're killing a very important culture. Kuna mtu ambaye alikuja na DVD. Allegedly, your DVD alitoa states. Yes. It was about Obama. Ilikuwa inaitwa Obama the Man. Yeah. Akapeleka River Road. Mm-hmm. Akalipa 10,000, akamake copies. Mm-hmm. The next day, akaenda Moi International Sports Center. Sawa sawa? Yes. Akanunua so much. Akaziuza 100. He made a cool 900,000 Kenya shillings. So uzima mtu kama huyo akiwekwa kwa room moja hapo ati sasa ataacha kupirate. Kwa mfano hii bahasha niko naye, naweza enda nitoa ile original one na nipeleke kwa shops na ile bei inatakikana, lakini after 2 days hiyo bahasha nakutana na ina 10 bob na ya kwamba mwenye amejua hiyo kitu pata natengenezewa, akienda in any kind of police station anasema useme kuna kazi inaendelea pale na si mzuri hiyo kazi vile nimeona, wale wazee wakifika pale inakuwa Kiswahili sijui inaenda namna gani, na hati na baadaye ukijulikana where do you litoa hiyo information kwa wale, you arrive in danger. But tumezoea kununua zile fake, eh? Hatuwezi nunua ile original. Pride ile hatuna. We are so relative, we are so choosy with our pride. Kija vitu zingine, tunaya pride. Kija mambo ingine, So, what can be done to encourage you kwenda kwa movie theater, if anything? The economy, it could be stable, it stabilize, alafu kila mtu akwe sawa. Akwe hata na ile extra time ya kufanya. These recreational activities like going, doing movies and what. Then you would go for that movie. When a movie comes out, ni vizuri pia kukwe na supply original stuff. So that wale watu wana find quality in something original, wako na option ya kununua. On that note, tumefika mwisho wa matatu, JB. Yeah. Wana nanga movie? Yes. Gani? You are Toto Kaini. Crouching Tiger. Yeah, Crouching Tiger. Judge of the club. But seriously, you know, we need to rescue this industry. And I'm calling out for ladies, please. Usikubali ati date ya kuenda kununua kama movie ka 50 bob alafu mko home na kunywa juice. Umeona movie yako nusu alafu kamera inaanguka. Kiki ndio huyo mzee. Kamera inaanguka chini. Hata mtu anapita hapo mbele. No, go for 3D. I'm telling you, 3D experience. Screen iko hapo but people watching the movie. Imagine.
kila mahali. Hata unapenda Niger, unasikia ni kama nani anakuongelesha kwa masikio. Serious, try it once. But thank you very much for joining us on Matatu. Mimi ni Miriam. Mimi ni JB. Find us on Facebook at Matatu Sema Kitu and also on Twitter. On Matatu Kenya. Yes, tell us what you think about the show. Give us your experiences, watoto keni chini. Yes. Yes, and other movie experiences. And also tell us what you think about human trafficking. Join us tomorrow for more Matatu. Goodbye for now and God bless you.